Kitu, kwa kweli ni siku tu ya kusikitisha kuweza kuona mwanahabari wetu wa runinga ya Kameme ameweza kuumizwa vibaya, na sio risasi moja tu bali ni risasi tatu ambazo zimeweza kuumiza mguu wake. Aliweza kufikishwa katika hospitali ya Vali hapo awali, lakini hivi sasa tuko katika hospitali ya PGH Annex ambapo anatarajiwa kufanyiwa ule upasuaji ili kuhakikisha kwamba atabakia akiwa shwari kabisa. Ningependa niseme kwamba hii leo tumeweza kushuhudia kwamba maafisa wa polisi walionekana kughadhabishwa kwa njia moja au nyingine na wanahabari, hatujui ni kwa nini, na tumeona matokeo yake. Ni kikosi cha maafisa wa polisi ambacho kimeonekana kuweza kurusha zile vitoa machozi kwa wanahabari na vile vile tu zile risasi ambazo zimeweza kumuumiza mwanahabari wetu Wanjeri Karioki. Anazidi kupata nafuu, lakini hivi sasa yuko na maumivu makali, lakini tunazidi kufuatilia. Lakini mbali na hayo, hivi imeweza kuungana wanahabari wa hapa jijini Nakuru, wameweza kujitokeza kwa wingi kwa utangamano ili kuweza tu kuweza kuzungumzia kuhusiana na haki tu za wanahabari. Na vile vile pia the Media Council of Kenya imeweza kuungana nasi hii leo. Ningependa tuweze kuzungumza na Media Council of Kenya, vile vile tu muungano wa wanahabari, mwenyekiti wa muungano wa wanahabari, na vile vile pia tuweze kuungana tu na mwanahabari kutoka runinga ya Citizen aweze kutueleza alichoshuhudia hii leo. Moja kwa moja, karibu sana, tueleze majina yako na utueleze msimamo wako ni upi kuhusiana na swala nzima la ambayo ameweza kutokea hii leo. Asante. Jina langu ni Mecha Joseph, nafanya kazi na Baraza la Vyombo vya Habari nchini Kenya, Media Council. Hivi leo mwendo wa saa 9:30 tuweza kushuhudia mmoja wetu mwanahabari ambaye anafanya kazi na kituo cha Kameme kuweza kupigwa risasi kwa mguu wake kwa paja na kuumia vibaya. Aliweza kupelekwa bila mbebo, umeelezewa ni kwamba alipelekwa katika Vali Hospital na sasa yuko katika PGH Annex. Anaendelea kupokea matibabu, lakini maumivu ni makali sana. Kama baraza tunakemea sana tendo hili na tunasema ya kwamba hii ni kukiuka haki za wanahabari, kwa sababu mwanahabari yako na haki ya kupeperusha habari ama kufuatilia matukio yanavyoendelea. Kwa hivyo inaonekana kwamba ni jambo ambalo linahusiana sana na kuangalia ama kujaribu kukomesha wanahabari kufanya kazi zao kwa njia ambayo inastahili. Kufikia sasa baraza limeweza kuchapisha statement ya kukemea jambo hili, na tutaweka mikakati thabiti kuhakikisha kwamba tunafanya kazi na vitengo vyote vinavyohusika kuhakikisha kwamba haki imetendeka. Asante. Shukrani sana. Acha tuweze kuungana na mwenyekiti wa muungano wa wanahabari hapa kaunti ya Nakuru. Karibu sana, tueleze majina yako na msimamo wenu ni upi kama muungano wa wanahabari. Okay, asante. Kwa majina anaitwa Joseph Openda. Mimi ndiyo mwenyekiti wa muungano wa wanahabari mjini Nakuru. Kwa kweli jioni ya leo tunasikitishwa sana na jambo ambalo limetukia leo, ambapo mmoja wetu Catherine Wanjeri ameweza kupigwa risasi. Catherine Wanjeri ni mmoja wa viongozi wetu katika muungano wa wanahabari mjini Nakuru. Jambo hili limetugadhabisha sana kama wanahabari mjini hapa. Manake kitendo ambacho kitendo cha maafisa hao kinaonyesha kwamba wako tayari kukiuka haki za wanahabari ni jambo ambalo hatulichukulii kwa kirahisi sana. Manake namna ambavyo matukio yamefanyika, kuna uwezekano kwamba maafisa hawa walikuwa na lengo moja la kutishia wanahabari katika kufanya kazi yao. Kwa sasa hivi habari ambazo tumeweza kupata ni kwamba wanahabari wanahofia usalama wao, na ni kitu ambacho tungetaka serikali ama polisi waweze kuangazia ili kuhakikishia wanahabari hapa mjini Nakuru usalama wao, na pia hatua za kinidhamu ziweze kuchukuliwa kwa ofisa huyu ambaye alikiuka sheria. Yes. Tumeweza kuona maafisa wa DCI hapo awali wakifika hapa. Labda unaweza kutueleza walikuwa hapa kwa lengo lipi? Kweli tuliweza, wakati ambapo tuliweza
mleta Wanjeri katika hospitali ya Nakuru PGH. Tuliweza kuona maafisa wa DCI wameweza kutufuata na tukashangaa walikuwa wanataka nini. Manake wanasema wanafuatilia kujua nini kimemfanyikia. Lakini hali unavyoona ni kwamba wanahabari wamegadhabika na pia wananchi wamegadhabishwa na kitendo hicho. Kwa hivyo hawakuweza kueleza haswa kile ambacho walikuwa wanataka ni kipi, na ndio maana tukaweza kuwauliza, lakini wakaomba waende watarejea baadaye. Swala hili au tukio hili ambapo liweza kutokea, tulikuwa tumeungana tu na baadhi ya wanahabari ambao walikuwa kiendeleza tu shughuli zao za kikazi, na mmoja wao alikuwa ni mwanahabari wa runinga ya Citizen ambaye ni Ivan Sasiba. Labda anaweza kutupa matukio ambavyo yaliweza kutokea. Karibu sana Sasiba, labda ulikuwa pale, uliweza kushuhudia. Nakumbuka tukitoka kwenye pembe moja tukielekea pembe nyingine, na kisha tukaweza kumuona Wanjeri ameweza kupigwa risasi. Labda unaweza kuelezea matukio haya. Ni kweli kwamba pengine tunasikitika sana kwa na habari hapa Nakuru, haswa ukiangalia kwamba kile ambacho kimefanyika leo. Wanjeri alikuwa mwenye kusaidia, tumezunguka vilivyosema ni kwamba kila pembe tulikuwa tunajaribu kuhakikisha kwamba tutembelea pamoja. Kuna wakati Wanjeri akaja na niseme kwa kuingiza Colgate ile yenye naamini kwamba ukipaka machozi kwa macho pengine itazuia kuwe uchungu au left eye tear gas. Na hata yeye Wanjeri kuna wakati alichukua akawapaka hao maafisa usalama, akabakisha nyingine, na tukatoka hapo tukaelekea upande wa Kenyatta Avenue karibu na moja less market hapo katikati mwa mji. Kidogo kidogo tukashtukia wakaanza kupiga masasi, na ukiangalia waandamanaji walikuwa wachache zaidi, chini ya 150 200. Kutumia risasi kama hizi haikuwa na maana yote. Wanjeri tulikuwa tumesema pamoja. Kidogo kidogo nikashtukia akitoa sauti ile ya maumivu. Kuangalia nyuma nikaona ni yeye. Mirena akaniambia Wanjeri ndiye amegongwa. Kuangalia maafisa waliotumia waliomgonga ni maafisa kutoka walikuwa wanatumia gari lenye usajili ya Salga Police Station. Limekuwa imeandikwa Salga Police Station. Ukiangalia hatua yenye Wanjeri alikuwa na kule kwenye askari alikuwa hasio ya kusema kuwa eti ilikuwa kimakosa, alifanya kile anajua. Na ombi kwa Ndani Samuel ambaye ni kamanda wa polisi hapa, ombi ni moja au na mkomandi na kitu kimoja, tunataka kujua ni askari gani, kwa sababu Wanjeri alikuwa amevalia jezi lileda kutoka kwa Media Council of Kenya yenye litari, si kila mtu alikuwa amevalia. Na kule kwenye aligongwa kutoka hapa, niseme kwamba chini ya 50 meters, not even 50 meters, should be around 10-15 meters. Hapo mahali si mahali pa kusema kuwa yule askari hapo anajua ni tuko wapi. Na kando na hiyo, nakumbuka tukiwa upande wa Kenyatta Avenue upande mwingine pia, kuna yule ambapo askari walikuja hapo, tulikuwa bado na kinao, tulikutana naye pamoja hapo hapo, wakija bado wakajaribu kutoa hapo hivyo. Sababu kuu ni kwamba kuna maandamanaji mwenye alikuwa pale na walikuwa na nia kumshika kumpeleka police station, na akaona media ikapo hasa wakainsist kwamba ni lazima watutoe hapo. Pia walitulenga, lakini kwa bahati nzuri Mungu akasaidia, hakuna mwenye alitulota, hatukuwa hakuna mwenye aliumia hapa. Hivi kwa Wanjeri sio hate, tunasema kwamba ni stray bullet. Hii ni nia na lengo la kumjeruhi, na kweli wamemjeruhi. Ombi kwa Ndani ni kwamba tunataka tujue nia ilikuwa gani, askari yupi, kwa sababu bullets si kitu ya peremende kusema kwamba atashindwa kutambua kwa ni askari mgani. Wakitoka police station anajua kwamba police fulani ametoka na bullets fulani, kani rubber bullet anajua ni ngapi, na pia ina namba, askari anajua kwamba ametoka ni gani, si kitendawili. Tunataka swali moja, kesho tutakuwa hapo mapema sana vile wenzangu wanavyosema hapo nyuma kwamba tunataka kumsalimia, tutaenda kujua ni askari gani, nia ni gani, na si mara ya kwanza mambo kama haya. Kwa hivyo pengine tu Kioko kama ataongeza tu kitu chini ya deck. Hivi ndivyo tunasema kama wanahabari hapa. Asante. Asante. Mimi naitwa Kioko wa Kivandi, mmoja wa wanahabari hapa mjini Nakuru, na tumeona katika maandamano ya leo ambayo kweli kuanzia asubuhi yalikuwa ni ya amani, lakini walipofika tu maafisa wa polisi ndivyo kulitibuka. Wacha tuseme kabisa, sisi kama wale ambao kama wanahabari huwa tuna jukumu la kushuhudia mambo yanapotokea mara moja, ya kwamba maandamano ya hii leo ya hapa mjini Nakuru yalipata ile fujo kwa sababu ya maafisa wa polisi, au ndio walisababisha kuwepo na fujo hii leo. Tuanzie hapo. Kama wanahabari, walichomfanyia Wanjeri Kariuki tutakichukulia hatua, na tuseme hivi bila kupiga piga kona, tunamchukulia hatua
Samuel Ndanyi. Tutampeleka mahakamani na yeye ndiye atakuwa na jukumu la kutuambia ni nani aliyefyatua hiyo bunduki ambayo ilitoa risasi hizo. Mwingine tutakayempeleka mahakamani atakuwa ni afisa wa kituo cha Central hapa Nakuru, huyo pia tutampeleka mahakamani. Of course tutampeleka mahakamani pia mkuu wa polisi, IG, tutampeleka pia mahakamani kama kamanda mkuu wa maafisa wa polisi. Tunachotaka kusema kama wanahabari hapa nchini ni kwamba hii si mara ya kwanza ya kwamba mwanahabari anadhuriwa akiwa kazini. Walimdhuru yule mwenzetu kule Nairobi, hata wakamburulisha chini. Walikuwa na nia gani wakati ule? Kwa sababu hatua haikuchukuliwa wakati huo, ndio wanaendeleza mambo haya. Lazima mambo haya yakome, lazima maafisa wa polisi wajue ya kwamba wanahabari ni sharti waheshimiwe. Na hii hatua tutakayochukua hapa Nakuru ndio itakuwa ya mwanzo na ya mwisho. Tumeamua tu lazima maafisa wa polisi watawaheshimu wanahabari hapa nchini Kenya. Wapende, na kuongeza tu ni kuwa hatutaki uchunguzi wenye utafanywa na maafisa wa usalama wale ambao wametekeleza hilo jambo. Hatutaki kuona askari yote akija hapa kurekodi statement yote. Tunataka independent body ka IPO ikujifanye uchunguzi wote, lakini si wewe umemjeruhi na masasi tatu zaidi ya moja mbili bado wewe ndio unakuja kutafuta statement. Haiwezekani. Shukrani sana. Kama ambavyo unasikia, hizo ni semi tu za baadhi ya viongozi kutoka kitengo tofauti vya wanahabari, na vile vile tu hao ni wanahabari kutoka ambao wanafanyia kazi kampuni tofauti tofauti hapa jijini Nakuru. Kama ambavyo unasikia, wamegadhabishwa tu na tendo hili, na kama ambavyo umesikia, maafisa wa polisi walilenga na waliwalenga wanahabari. Hatujui ni kwa nini na hatujui nia ilikuwa ni ipi. Tutazidi kitakambi hapa hospitalini kuhakikisha kwamba mwanahabari mwenza Wanjeri Kariuki anazidi kupata nafuu kwa njia ambayo inayofaa. Kama ambavyo umesikia, kesho wanahabari watakuwa wanafanya msafara kuelekea katika maeneo ya Central Police Station, ambapo wataweza kuzungumza na yule ambaye ni kamanda wa maafisa wa polisi hapa kaunti ya Nakuru, Samuel Ndanyi, ili kuweza kueleza lengo lilikuwa lipi na ni kwa nini tu wakaweza kumpiga risasi mwanahabari Wanjeri Kariuki. Kwa sasa ni hayo. Jina langu ni Mumbi wa Mbogo kutoka hapa kaunti ya Nakuru. Sawa ndugu zanguni. Songeni hapa tuongeleshane twende. Kama kaa uko part of us kuja huko. Sasa. Haro, songeni hapa tuongeleshane ndio tutoke hapa. Kuna wapinzani wengine tunaita unnecessary attention. Sasa naona kimya. We just have the order. I want to know the order. I want to know the order. I want to know the order.
mmoja wetu. So, jambo hili tutajadili.